Carré. Kama tulivyoongea, kuna majibu ya aina mbili. Kuna positive na negative. Ikiwa negative, haina maana kwamba ndo uko salama. La hasha. Bali, unatakiwa kuchukua tahadhari. Moja, kuto kuhusiana kimapenzi na mtu mwenye virusi. Pili, kuto kuongezewa damu yenye virusi vya ukimwi. Pia, kuto kuchangia miswaki, nyembe na vitu vyenye ncha kali. Na pia ikionekana kuwa ni positive, sio mwisho wa maisha. Liko tumaini. Unaweza ukaishi miaka zaidi ya 15. Ule vizuri na pia kuto kujishirikisha na vitendo vya ngono. Majibu yako haya hapa.
Dadi. Niambie shoga yangu. Nini? Ni Dadi jamani. Nimetoka hospitali. Hey, unaumwa? Nilikuwa nimeenda tu clinic. Sasa mimba si kitu cha kawaida. Ndio nalia mimi. Sio hivyo. Nini? Walisema tupime damu. Sasa ndo nimepima. Wamesema na ukimwi. Mwanamke mbaya wewe, yani kumbe ulikuwa unanizunguka. Sasa mimi nilikuwa kabla wewe hujaolewa. Dati. Dati. Trafiki mkubwa ngeni. Tandiki mkubwa. Nieleze. Huo kimu utakuwa umeotoa wapi? Lakini sule nikuta bikira. Bikira bikira nini? Wewe unajui siku hizi kuna dawa ya kutengeneza hiyo bikira? Eleza. Wewe ndio uleleta ukimu na ndio maana ulikataa tusiende kupima. Shit. Mimi najiamini, nakwambia mimi najiamini. Wewe unanilazimisha na mimi nikuamini. Shut up. Malaya mkubwa wewe. Ninaondoka, nikirudi nikute maelezo kwa maandishi yasiyopungua kurasa 4. Hivi dadako umemwona? Mbona kawa mzito sana? Ndio nimemwona. Lakini baba, si unafahamu Dati sasa hivi yuko katika kipindi kigumu kutokana na tatizo lake lile alilokuja kutuambia kipindi cha nyuma. Hawezi kuwa na furaha wala amani. Sio sababu, kwa sababu somo hili nilokuambia tulisome linahusiana na aina yoyote ya mzigo. Yesu amesema yeyote anayejisikia kulemewa na mizigo amperekee yeye. Sasa huo uzito wa moyo unatoka wapi? Bado hajiamini baba. Kwani lile somo nilokuambia tulisome linasemaje? Linasema hivi. Nalo linatoka katika kitabu cha Mathayo, sura ya 11 mstari wa 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Si haya maneno haya? Ikiwa Bwana wa uzima amesema, yeyote mwenye kulemewa na mzigo atampumzisha. Wewe mwanadamu umekuwa nani hata ujali? Ni kuliamini tu neno la Mungu. Karibu. Asante. He, mwanangu, mpaka manundu usoni hivyo. Ah. Nishimeji kakupiga hivi. Nipo mwambia na sema kwamba mimi ndio niliyouleta. Wakati yeye tulipoambiwa tukapime.
alisema tukatengenezeshe vieti. Usilie, lipo tumaini. Tulikuwa tunasoma neno la faraja mahali hapa. Linakufaa pia na wewe. Katika mambo yako yote mazito, mwitie Yesu. Atakupa pumziko. Yeye ni jibu kamili. Ukiamua sasa hivi kumpa maisha yako, atakupumzisha. Unaonaje tukiomba? Oh, hallelujah. Baba mtakatifu, Mungu wa rehema, wewe uliumba mbingu na nchi na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Tunakuja mbele zako kwa makubaliano haya Bwana. Umponye binti yetu na mambo yote haya yaliyomfika na maradhi yaliyotangaziwa, kwa sababu Bwana Yesu, wewe ulisulubiwa pale msalabani ili sisi tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Ninasihi na kuomba sasa ukamguse na kumponya. Funguka katika jina la Yesu. Pokea uponyaji kutoka kwa Bwana Yesu. Uwe mzima sasa. Vijidudu vyote vikashindwe na kutoweka. Damu ya Yesu ikusafishe na kukutakasa. Baba, ninakushukuru kwa sababu umemponya binti huyu. Ninakushukuru kwa sababu umempa uzima. Ninakushukuru kwa sababu umempa faraja. Ni katika jina zuri la Bwana Yesu naomba na kushukuru. Amen. Amen. Wewe umetokea wapi? Vina, ni nini kimekuleta hapa? Wewe ndio umesababisha matatizo yote haya. Umethubutu tena kurudi kwangu? Nisameheni. Eh? Nikusamehe. Dati, naomba nisamehe. Baba. Binti, nimekusamehe. Nyanyuka tu binti yangu. Ila nakushauri, mpe Yesu maisha yako. Baba. Hmm. Kuna taarifa si njema. Taarifa gani hizo? Roja na Mika wamepigwa risasi. Mume wangu. Jambazi. Basi mke wangu jamani. Basi. Kaze mke wangu, mipango ya Mungu. Ukasema ni ya kuitia. Jamani, kumbe ulikuwa jambazi mume wangu. Yeah.